Yes. Naona Matiang'i umetoa statement. Na nataka nikuambie ukweli ya mambo. Wacha kudanganya watu. Wacha kuwa conman, cheap conman. Nilisema mimi mwenyewe nilikuwa hapo hata ukiongeleshwa ukaruka ukasema ah watu wanapenda kukuwekelea maneno. Tuache hiyo. The real issue Matiang'i, shida yako kubwa ndio umetoa statement ni kwa sababu unajua yale na kufuata. Ukirudi nyuma leo na utuambie ati yo ulimudipot, mara mulimudipot, oh mara tukumudipot, mara tulimpeana, sijui mara passport yake haikustambiwa kulingana na investigation yenu, mbona mukulete huyu mtu kotini? Kwa sababu tukua tunaongoja sana tujue mtamstaka na nini? Eh? Iyo passport haikustambiwa wapi? And I want to tell you, I will make sure before the end of today, iyo passport yote copies tutatuma. Ndio wa Kenya wajue, tunaongozwa na conmen wale wakubwa katika taifa la Kenya. Hawezi ukafurusha mtu ya wenyewe kwa sababu hiti unasema ameonekana na William Ruto. This story ni simple as this. Wakati mulikataza William Ruto kwenda Uganda, wakati mulimublock, wakati iliwalupukia, wakati mulirealize, mumefanya makosa, mukatafuta diversion, mukadivert kwenda kwa huyo mtakish. Panula munyamase tu, munyamase chini ya maji, ili, iyo maneno tu itaenda hivyo, ishajulikana ukumbafu yote ni yenu. Sasa umerudi tena, unakuja unasema ati unarefoke kipali chake cha kazi hapa, ama ya biashara, kwa sababu unataka kuonesha alikuwa na makosa. Kama huyo mtu alikuwa na makosa, mbona amukumleta kotini? Mbona amukufuata process ile inatakikana? Mbona mulimpembeleza usiku mukamwambia ajikatie tikiti? Si ati ulimpeana ati mulisikisana ati sasa unatuambia unadaisha sasa leo ati serikali ya Kenya na ya Taki. Tuambie tu wa Kenya ukweli. Serikali ya Taki ilikuwa inataka ikufuguse ambassador wetu na watu wetu kutoka Taki. That was the story. Mbona sahi unajifanya ati serikali ya Taki ilielewana na serikali ya Kenya? Wewe Matiang'i sikia na usikie. Deal na mambo yako ya Ruaraka Land. Najua hiyo nimekuprovoke leo umeongea. Ruaraka Land sio sisi tulisema uliiba ni kotini. Na Ruaraka Land Matiang'i, can you own your problem? Kama vile unasemanga watu ni waishi nini? Wewe Matiang'i kutoka university ukiwa lecturer ulikuwa na nini? Sahi umenua mashamba Nakuru, umenua wapi all over. Wewe sio mkarabati kama sisi, una history hata kusema ulifanya biashara fulani ukatoka hapo ukafanya hii. Ile vitu uko nayo leo ni ya kwenu. Ama ni ya familia yenu. Mwache kucheza na sisi bwana. Na imefika mahali my friend, hata muwe na power kiasi gani, hata muwe na nguvu kiasi gani, lazima tuambie ukweli na siku zenu simabaki 360. Mupende musipende, mutatoka kwa hiyo ofisi kwa design ya Mungu. Na ni lazima muende. Haijalishi mutatoka aje, kama ni election, kama ni vipi, lakini mutaenda. Watu wanakana shua yu. Kwa sababu, musisungusha wa Kenya kila siku na ujinga. Unachukua nafasi ya muda mrefu, una explain Matope. You bloody fucking.